kimesitisha mgomo wake uliokuwa umeingia wiki ya pili hii leo. Uamuzi huu kifuatia mazungumzo kati ya maafisa wa KUPPET na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori pamoja na afisa mkuu mtendaji wa TSC Dr. Nancy Masharia wakitangaza mwisho wa mgomo baada ya mkutano wa kutwa nzima kuwafikia walimu watarejea darasani mara moja. We have got a lot of host of things in the ensuing arrangement in compliance with the court order which was instituted or and which is coming up on 5th, that is Thursday. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the commission.